Ni ombe sasa masista kwa nafasi mbalimbali moja moja kwa ajili ya kufanya kama alivyofanya Padre Bernard Nyanga, alafu mapadre uanze kwa kuheshimu masali ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Baada ya mapadre wafuate watawa. Wanakwaya kwa Mtakatifu Benedikto, karibuni kwa wimbo wa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Sista mmoja kwanza tangulie kwa ajili ya kutusaidia. Thank you.
Asha anaruhusiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa chochote alicho nacho. Bye.
Nilivona Bwana Yesu alichunge kanisa. Mrithi wake ndiye Baba wetu, Baba Mtakatifu. Yeah.
Tunahitaji kula nyumbani, tusipende kula magalani. Haya, tuendelee sasa tuwatoe wanafaa, tuwatoe sasa maandamano, tumudishe ili tukalete maandamano mengine hapa mpaka kieleweke, si ndio? Haya, wanakuwa tuwatoe maandamano hayo ya masalia ili tupokee tena maandamano mengine.